Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau subscribe, kulike na kushare. Ushindi wa bao moja kwa sifuri dhidi ya Ruvu Shooting umemfanya kocha mkuu wa Yanga Lucky Mill kuwa na furaha, akiamini sasa mambo yameanza kumnyokea baada ya kuanza vibaya kwenye mechi zake mbili za kwanza tangu alipokabidhiwa timu hivi karibuni. Akizungumza na Soka Letu, kocha Emil alisema namna vijana wake walivyocheza kunampa basi picha kwanza mambo yameanza kukaa vyema, hata kama walipoteza nafasi nyingi za wazi, lakini kutokana na ushindi ni sehemu ya lengo lao katika kila mchezo uliopo mbele yao. Mimi nanukuu kile ambacho alichoweza kukisema kocha Emil: ni matokeo mazuri kwetu kwa sababu Ruvu Shooting ilifunga Yanga katika mchezo wa kwanza, leo hatujaruhusu goli, ni jambo bora lingine. Vijana waongeze bidii ili mambo yawe mazuri zaidi, alisema kocha huyo. Kocha huyo alifunguka zaidi na kusema licha ya kupata ushindi huo, kikosi chake kimekuwa katika mapambano mazito baada ya kucheza mechi za mfululizo. Ukweli ni kwamba wachezaji wanachoka mno kutokana na kucheza mechi nyingi kwa kipindi kifupi, na pia naweza kuwapongeza wachezaji wangu na benchi lote la ufundi kwa program tunazotoa kwa wachezaji kuepukana na uchovu, alisema kocha huyo. Aliongezea kwa kusema kutokana na hali hiyo, katika mechi zijazo kutakuwa na sura mpya. Mechi ijayo kutakuwa na sura mpya kama Tariq na wengineo. Hii ni katika kupishana ili kupumzika, alisema. Kwa upande wa kocha wa Ruvu Shooting, Salum Mayanga alisema wachezaji wake walishindwa kufuata maelekezo katika kipindi cha kwanza, hali iliyowafanya wapinzani wake wapate goli. Wachezaji hawakufuata nilichowaelekeza kwenye kipindi cha kwanza. Yanga wangeweza kupata ushindi mkubwa kama wangekuwa makini kwenye kipindi cha kwanza, alisema kocha huyo Salum Mayanga kutokea Ruvu Shooting. Ikumbukwe kwamba Ruvu Shooting basi ilifunga Yanga, ambapo ilikuwa ni mechi yao ya kwanza tangia kufunguliwa kwa ligi kuu Tanzania bara. Basi Yanga iliweza kukutana na Ruvu Shooting katika mchezo wa kwanza kabisa, na Yanga ikaweza kupoteza. Kipindi hicho basi alikuwa mwalimu ni Mwenye Zahera, pia sababu mojawapo ilikuwa ni hiyo, kuweza kuanza ligi vibaya, na ikasababisha pia kupelekea kocha huyo kuweza kuachwa. Lakini pia mara baada ya Emil kukabidhiwa timu, ameanza vibaya kwa kupigwa na Kagera Sugar goli 3-1, lakini pia kwa kupigwa na Azam goli 1-0. Then baada ya hapo akaweza kuendelea vizuri na ushindi kwa kila mechi ambayo ameweza kucheza ama ameweza kushuka dimbani. Huo ni mwendelezo tu, na amesema amefurahia. Lakini pia mshambuliaji wao Tariq Seif, ambaye alisajiliwa kunako msimu wa dirisha dogo la usajili, naye yupo fiti kwa ajili ya kuendelea kutumikia timu yake ya Yanga. Hii hapa ni Soka Letu, ni chema yako kwa kile ambacho amekisema kocha huyo. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.